prison. Ile nyoka ambayo inalitundu katikati. Eti Yesu akija. Mimi huyu ninayeongea na wewe. Wakati nimepinga gravitational force, na mimi najishangaa sielewi imekuaje, nitaanza kupanda taratibu naenda wapi? Unajua sitaanza kuwashangaa wengine, nitajishangaa mimi kwanza. Maana tangu nitoke tumboni mwa mama sijawahi kupaa kwenda wapi? Kwa mara ya kwanza nitajishangaa. Tena paka nitajikagua. Mimi na mimi leo, maana napenda wapi? Taratibu. Alafu malaika wanaimba wakiwa wamemzunguka Yesu. Nenda usome kitabu cha Spiritual Prophets, Volume 1 chapter 9 sema delivery from the sea. Wakati tunakwenda nipo ninapoangalia huko juu, naona malaika waliomzunguka Yesu akiwa kati wanaimba, na niliwaambia kwenye mikutano hii, mimi sauti yako haipo duniani ya kuimba, ila mbinguni ipo. Maana nilisema mbinguni sauti zipo ngapi? 12. Na mimi nikisogea unafikiri nitafundisha huo wimbo? Nitaudakia na nitaimba, na namwambia mke wangu aliyeniambiaga wewe kuhubiri utaishia duniani. Namwambia mama sio kwa surprise. Maana nitapiga sauti yangu ya 9. Haleluya. Sikiliza. Hata kama wimbi leo usilalamike ya kwako ya 11. Tutapanda tunaimba. Na huo wimbo hatutafundishwa na mtu, lakini habari njema nataka nikwambie ni tutasafiri na Yesu siku 6 sayari zote alizoumba. Umewahi kufanya hiyo tour? Mimi mwenzenu waga ujinga udhambi sina shida na mwambia ni kifa nizikwe na kamera. Acha nani nizikwe na kamera. Hili nikifika kwenye sayari wakati Yesu anaanza. Hii ni nyumba mwaka nambia Yesu please sorry. Can I take a photo please? Nisonge pale na wale viumbe. Namwambia hebu nifotoe. Namwambia Yesu haiyenzo. Wewe ndio unatoa maelezo. Lakini Biblia inasema hivi, hakuna cha duniani kipakitokana wapi? Ndio naishia hapo kwamba sina haja ya kusipa nayo. Lakini kama kuna tua ambayo upasu kukosa, ni hako katua kakusafiri kwenda wapi? Sikiliza, kila sayari, alafu lile nyota tunalolisoma lenye tobo, wanasema pale ndipo kuna mlango wa wapi? Na tutapita. Yaani paka nasema ile ifika pale kwa Yesu, tunaweza kusimama kidogo. Hata tushangaepo. Hapo Biblia inaniambia ni vitu ambavyo macho hayajawahi. Eti leo umeenda pale kwenye msikiti au kwa Taiwan? Lock City pako unatishia kwenye Facebook na WhatsApp. Maana ndio status ulizozijaza. Umekaa kwenye ngazi, umefotoa, mara umesogea paka tunakoma. Hiyo ni wapi? Lock City. Na vitu ambavyo macho hayashtuki, lakini kitu ninachokwambia hapa, tangu uzaliwe ujaona ni ushamba wa viwango vya juu. Unaona kitu ambacho hujawahi kabisa. Huyo Yesu tu mimi natamani akiwa hapa niwe hapa. Akienda mimi kwa tu paka wewe unaweza wewe una nini? Niambie wewe Yesu niache. Niache hata. Niache nikushangae, niache. Sikiliza, tukifika langoni pa mbinguni tutasimama. Kundi zima tutasimama. Na kuhadisia hali ya kweli, tukisimama Yesu ataita. Wakati huo namshangaa Yesu, nitasikia anamuita Adam. Nitaacha kumwangalia Yesu, nitageuka sasa nimuone nani. Ile ndunga wanasema hii urefu wake ni futi 18. Upana wake ni 6x6 kitanda ambacho ukilala mpaka mwisho kumekucha. Hicho ni kifua cha nani? Wakati anatembea, anakuja, anatembea, anakuja, nitamkodolea macho na nitamshangaa. Yaani samahani watani zangu wasukuma. Yaani kama niko na mtu wangu namsikia anasema maana si kitu cha kawaida. Na ile mwambia Adamu ageuke atuangalie sisi. Ndugu yangu wewe, sisi tu wazuri kwa sababu tumezaliwa kwenye level hii. Lakini nakuhakikishia kizazi kingine wakituangalia, sisi ni ugonjwa. Haki ya nani? Dhambi imetuvuruga. Unajua hapa tunaonana wazuri kwa sababu hatujai kuona cha tofauti. Yaani Adamu kitakachomliza akiniangalia mimi na urefu. Hivi kama urefu wake ni nguzo ya umeme, mimi nikisimama kwa Adamu akinyanyua mguu mpaka niambiwe sorry. Akigeuka Adamu na kwa nia nzuri tu, kwa nia nzuri usielewe vibaya. Kama mimi kwa Adamu ni mfupi hivyo. Na wale ambao ni wafupi wao. Hivyo wakoje kwa Adamu? Wanasema Adamu hapo atambua hivi, eti kwa tunda ulilokula ndilo limeleta hii shida. Adamu atalia na atahitaji kuanguka. Yesu atamdaka, atamkumbatia, alipo atamwona
kuonyesha mikono yake kwenye Adam hakuna haja ya kulia. Hakuna haja ya kulia mwanangu. Unaona mikono yangu kwa ile tunda uliyokula, sio wewe tu na umati wote unaoona hapa umeokolewa. Unajua kilichofuata hapo ni nini? Ni kuingia mbinguni. Na kama kuna kugombania, mniangalie sana siku hiyo. Tusiende kuambia wewe ulikuwa si ulikuwa mchungaji, tuheshimiane. Mchungaji mbaki ni nani? Ni Yesu peke yake. Kama kuna kugombania, na najua hakuna maana mbinguni hamna kugombania. Lakini habari njema kuliko zote ni hii, nimalizie kwa kusema hivi. Heti tukiingia, anasema mjumbe wa Mungu, Mungu mwenyewe ataimba. Umaye kumsikia Mungu akiimba. Ndio tagundua hizi sauti zetu huku tunazo shauti amina ni shida. Lakini baada ukiwa wapi? Mungu aimbe. Waka anajiuliza, hivi sauti itakuwa inatokea upande gani? Wakati anaimba. Na wimbo utakuwa unasemaje? Wakati mwingine na ashumu, labda ni haleluya. Lakini unatokea wapi? Sosi yake itakuwa wapi? Wakati nasikia huo wimbo, nasikiliza, sio tu namsikia, namuona anayeimba, ndiye aliyeniumba, anaijua nawaza nini, nafikiri nini, wakati nikimwangalia, sielewi nini nitakachofanya. Hebu nikuulize swali leo, nishawishi, una nini duniani cha kukufanya ukose? Niambie nini? Pesa? Hata uwe na mamilioni 200 utakufa na tutafanyaje? Tutakuzika. Na mkeo atakutishia. Mimi bora niende naye mwambie nenda uone kama ataenda. Kwa Kristo wangu niwaombe. Yesu anakuambia hivi, kitu namba moja leo duniani, tafuteni ufalme wangu. Teseka kwa ajili ya hilo. Haya mengine achana nayo. Sikiliza, haumwi wewe tu peke yako duniani. Wengi wanaumwa. Sio wewe mwenye hizo changamoto, wako wengi, lakini hizi changamoto sio za milele. Kama Yesu amenyamaza uwe nayo, usipambane nayo, pambana na uzima wa milele. Hakuna kingine, pamoja na haya maumivu Yesu, pamoja na machungu unayopitia, nikose yote lakini nisikukose wewe. Na kama kila Mkristo atabeba hiyo kuwa ajenda yake, kwa Kristo wangu niwaambie ni Yesu atarudi mapema. Tunamchelewesha kwa sababu ajenda tuliyo nayo na ajenda aliyo nayo Yesu ni vitu viwili. Suleimani anaulizwa na Yesu katika kitabu cha Ufalme wa Kwanza 3. Anaulizwa hivi. Anamwambia hebu sema Suleimani. Unataka nikupe nini? Suleimani anasema nipe utambuzi wa akili timamu ya kujua jema na baya. Nani anayetoa utambuzi wa akili timamu ya kujua jema na baya? Ni Roho Mtakatifu akikaa ndani yake. Na Mungu anamwangalia Suleimani, anamwambia Suleimani, kwanza umebarikiwa. Utakuwa na hekima. Wewe utakuwa vizuri. Na kwa sababu utakuwa wapangu na utakuwa vizuri, nitapitisha mifereji ya pesa kwako, mifereji ya utajiri kwako. Maana nikikupa wewe, nimeibariki kazi yangu.